kufanya kitu ambacho unajua kufanya kwa maisha yako unajua. Kunifanya uwezi kunifanya chochote. Wewe naishi kuku chako kuondoka kwa mstari kwa ona. Sio kuku naipa naitwa Pamela. Kuku macha huko kijijini kani. Kama haya mambo unaweza ukakutana na mimi ukaniambia wangapi unawaambia? Mimi nikupae kwa imani tu wewe ndio ambao unanitangazia habari zangu mimi kwa kweli si ndio? Ah sio kweli. Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala jikandi na maji. Babwe, usiniimbie, usinipigie kelele. Nikusifu. Wewe ni mwanamume jasiri. Nakwambia hakuna binadamu anaweza kufanya hivyo afanya wewe. Hivi mambo yako rafiki yangu. Kwani muda wa kazi unatembea upumbavu? Muda huo kazi? Kama vile unanisema mimi hapa wakati koku humjui koku vizuri wewe. Wewe unakaa ofisini unajui koku anachofanya kule ofisini. Koku nikivuruga ujue. Tunashindwa. Kila sasa mimi nitashindwa. Tupo kapuni.